kama wakazi wa Kalapa, na hii ina appeal kwa county government kwamba vile mnaona hata hali ya anga na imetangazwa ya kwamba hivi karibuni tunaenda kuwa na mvua ya El Nino, na hata kabla ya El Nino Kalapa tumekuwa na shida sana. Tangu hii barabara ya duo itengenezwe, mafuriko yote, kuna yale ambayo yanatoka Tutimara Kabu Ward, kuna yote ambayo yanatoka hapa Township Ward, na kuna mengine yanatoka ward ya Musikoma, yote mwisho wake ni Kalapa Ward. Vile mnajua Kalapa Ward iko upande wa chini na hizi wodi zingine ziko upande wa juu, maeneo ya juu. Kwa hivyo mafuriko yote huishia Kalapa Ward, sababu huko hata ndio tuna mto, yale maji yanaelekea kwa mto. Na kwa kuwa sisi tuko upande wa kule wa chini, tunaathirika sana kutokana na haya mafuriko. Na nimeona hata kaunti yetu ya Bungoma imeanza kufungua sehemu ambazo zilikuwa zimeblock kwa township, kwamba maji yamekuwa ni kero sana kwa watu wa township. Na niliuliza hata chief officer wa roads kwamba ndio mnafungua township, haya maji vile mnafungua mnajua yanaelekea wapi. Leo nataka kuomba serikali yetu ya county kupitia kwa wizara ya barabara kwamba wanapotengeneza yale mabomba ya maji kutoka township, wasiachie pale, wahakikishe umetengeneza haya mabomba ya maji, umefungua mpaka katika mto wa Kalapa, ili haya maji yasisumbue watu wako Kalapa. Tumekuwa na visa mingi sana ya maji mafuriko haya kupita kwa mabomba ya watu. Hata barabara tunapotengeneza na inyeshe haidumu, kwa sababu drainage katika wadi yetu ya Kalapa iko very very poor. It has never been, haijashughuliwahi kushughulikiwa. Na hii serikali ya kaunti iko na hii ujumbe, nimekuwa nawaambia kila mara, hata mpaka gavana nimemwambia kwamba sisi Kalapa, hata nimekuwa naweka daraja za miti zilibebwa kabla El Nino, kumbuka haijafika, na hizo daraja za miti zimebebwa. Saa hizi hatuna, na El Nino ndio hiyo sasa imetangazwa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kalapa tunaomba serikali yetu ya kaunti ishughulikie mambo ya kufungua mabomba ya maji taka, ili yanapotoka sehemu zile nimesema hizi wote zote ipite kwa mitaro ambayo watakuwa wametengeneza. Bila tunaongea hivi sasa, nafikiri El Nino dalili zinaonekana, Kalapa bado haijashughulikiwa. Na bila mnapojua hii pesa ambayo tunapewa kama waheshimiwa ma MCA kwa wote, ni pesa kidogo sana, haiwezi shughulikia mambo kama ya drainage. Na tuna pia sehemu ama wizara ya dharura ama emergency. Kwa hivyo naomba gavana wetu tuche kwa hiyo wizara nimesema ya barabara watushughulike Kalapa kabla tuathirike, kwa sababu tushaathirika hapo awali, tunajua, na hatutaki maafa yatokee ndipo tushughulikiwe. Tunataka, ninaomba tushughulikiwe mapema, mvua inapozidi kuja watengeneze, kwamba hata wakati sasa tunatengeneza barabara iweze kudumu. Otherwise vile tulivyo sasa, hata vile inaanza kunyesha hivi na tayari hata wamechelewa kutangaza kandarasi za kutengeneza barabara. Wakati zitakuwa zinatangazwa zinapeana wakandarasi wanapokuja sasa, itakuwa mvua inanyesha mingi sana, tena itazuia kutengeneza hizo barabara. Nina rai serikali ya county, tulipitisha kitambo sana ile inaitwa supplementary budget, sijui nini imedelay kuadvertise hizi kazi katika wadi zetu, especially road construction ama maintenance. Inaomba waharakishe watengeneze kabla hii mvua ianze.